Ah, yeah. Ah, yeah. Villana, wey. Villana, wey. Jacaranda, wey. Wamama, hi. Asante ni sana, vijana. Baba, merudi tena. Tumerudi tena hapa Jacaranda. Tunatoa shukrani kwenu kwa na subira tangu asubuhi mpaka sasa. Tumekuwa na majadiliano ya kirefu sana, lakini hayawi imekuwa. Nataka kwanza kutoa shukrani kubwa sana kwa ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Pili, ndugu Stephen Kalonzo Musyoka. Ndugu Gideon Moi. Mama Charity Ngilu. Profesa Kivutha Kibwana. Na wengine wote ambaye siku ya leo wamekubali. Nani? Hello. Joho ni mtu yangu bwana. Joho ni mtu yangu, hiyo ni ya nyumbani. Hapo tuko na weekly Mbeso Paranya, Ali Hassan Joho. Bwana Mbadi. Tuko hapo na Mbichi Mboko. Tuko hapo na Gladys Wanga. Wengi sana, sio? Hawa ni watu wetu wa nyumbani. Sasa leo wameamua kunipate mimi kijiti ya kukimbia naye kwenye kinyang'anyiro ambaye nitakuja tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Nimewahakikishia kwamba mimi sitawaangusha chini. Hii kijiti nitabeba kwa ushujaa, nitakimbia naye na nitaleta ushindi nyumbani. Tunasema Kenya ndiye inawezekana. Inawezekana. Tumesema tunataka kuchukua pale Uhuru na wacha. Yale yote Uhuru amefanya mazuri, tutashika yote. Tutatembea nazo. Miradi yote ambayo Uhuru ameanzisha, tutakamilisha. Juzi nimetangaza kwanza mwanzo wa harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Tikasema ukombozi ya kwanza ilileta Uhuru, katoa mzungu. Ukombozi ya pili ilileta katiba mpya. Ukombozi wa tatu ni ya misho ya uchumi na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Nimesema walipokuwa wanapigania Uhuru tulikuweko. Walikuwa wanasema tunataka mzungu atoke, Mwafrika ashike hatamu ya utawala, tupigane na maadui wetu makubwa matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka ni 58, wale maadui bado wamo, sivyo? Ndio tukasema tubadilishe mtindo, sivyo? Ili tuweze kukabiliana na yale maadui kamili. Tumesema kwa upande ya ujinga, tunahakikisha kama kila mtoto ambaye amezaliwa kwa nchi yetu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata mafunzo sawasawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa. Na wakimaliza masomo wapate kazi wa maana.
pale ambao wanaweza kupata riziki na kuinua hali yao ya kimaisha. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnakataa wheelbarrow? Wangapi mnakataa wheelbarrow nione kwa mkono. Hapa Nairobi, mimi ni Mnairobi. Mimi ni jogoo la mji. Nimeona jogoo ya shamba nakuja kunguruma hapa. Jogoo la shamba naweza kunguruma kufika mjini? Eh? Na tunamuonyesha kwamba wewe ni jogoo la shamba. Hajui mji hapa. Mimi ninajua. Mimi najua vitongoji hapa. Najua kona nyote, sio? Kichorochoroni pale pale ambaye wananchi wetu wanaishi, mimi najua. Najua umaskini. Najua ufukara ya watu wetu. Najua tunaweza kubadilisha. Sivyo? Ndio sababu tumesema tunataka kuweka pesa mfukoni ya watu wetu. Wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali. Na walipi mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Tumesema vile vile kwa upande ya matibabu, watu wetu wengi wana shida sana ya matibabu. Hawezi kumudu gharama ya matibabu, ya kununua dawa, kulipa gharama ya wodi, hata ya maiti hawana. Suluhisho ni kuleta baba care. Semeni baba care. Baba care. Baba care. Kila Mkenya atakuwa ndani ya bima ya matibabu, ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu. Akina mama, vijana, watoto, wazee, hata kama wana pesa watapata matibabu sawa sawa. Tunaunga mkono? Naunga mkono. Tumesema tutasaidia wakulima wetu kwa upande wa ukulima. Tumesema tunajenga viwanda. Viwanda ambayo zitatoa ajira kwa vijana wetu sawa sawa. Tutataki kuona kama vijana wanahangaika hawana kazi. Nimesema leo nitaweka wizara ya vijana kuangalia mambo ya vijana mara moja kwa moja, ili vijana wapate msaada kutoka kwa serikali. Tumeleona vizuri? Tumeleona vizuri? Tutajenga manyumba ambaye bei yao ni chini, ili watu wetu badala ya kuwa wakodeshi wa nyumba watakuwa wenye nyumba. Nyumba ya kisasa pale ambaye kuna maji, kuna stima na kuna sewage ndani yake. Ili tuwacheni mambo ya flying toilet katika vitongoji duni wetu. Sawa sawa? Tumesema vile vile ati kwa upande ingine tuko na shida kwa upande ya usafirishaji. Juzi mnaona mambo ya bodaboda. Umeleta tatizo. Tumesema kama mtu amefanya makosa adhibiwe yeye yeye yeye. Tunasema nataka waendeshi wa bodaboda yetu wapewa mafunzo ili waweze kujua mambo ya usalama. Sawa sawa? Lakini hapana chukua hatua ya kumuua mtu au kupiga mtu ambaye hana hatia. Sawa? Kwa hivyo tumesema polisi wasihangaike wale wana bodaboda ambaye hawana hatia. Hiyo tumeongea na Rais Uhuru Kenyatta na amekubali. Sawa sawa? Kwa hiyo sisi tunataka kuona kama vijana wetu wanaendesha biashara, wanapata riziki
lakini vile vile wao wanaangalia usalama ya watu wengine. O, sio ni ongwana? Sio ni ongwana? Sasa vijana wetu, sisi sasa tunataka nyinyi umuwe wanajeshi wetu, sawa? Tumesema, lakini pande ingine kuna tunataka wamama waheshimiwe. Wamama waheshimiwe. Wapate heshima sawa sawa. Kuna wale wamama ambayo wana watoto na hawana mabwana. Single parent mothers. Moja ni mjane. Bwana yake alifariki, amebaki na watoto yeye peke yake. Mwingine alikuwa amewaoa lakini wamewachana na bwana yake. Talaka. Mwingine alidanganywa na kijana. Ali mimi nakupenda sana. Nitakuoa. Lakini tuendelee tu kufanya kazi. Umefanya kazi, mtoto imetoka, kijana ametoroka. Sasa mama imebaki ni watoto hapa. Wanahangaika, sio? Hawa mama wanapata shida mingi sana. Hata watoto wao wanapata shida kwa upande wa elimu. Nasema hawa watoto kina mama watapata msaada kwa serikali yetu. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Alao vile vile tumesema kuna wale hohehahe hohehahe hawinde mafukara ambaye hawana chochote wanahangaika wanakuwa na shida mingi zaidi wale majamii. Nimesema tutaleta social protection program hapo kwetu vile inafanyika kule Marekani, hata kule Ulaya, hata kule Brazil, sawa? Nasema hali jamii ambaye hakuna mtu ambaye ana mapato yoyote utapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali kila mwezi. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono.